Asante sana Arnold Adidi kwa uketo wa taarifa hiyo. Na huku mrengo wa upinzani ukiirai serikali kufidia waathiriwa wa dhuluma za polisi na kesi zote zinazohusiana na maandamano kutupiliwa mbali, mashirika ya kijamii na viongozi wa kidini pia wameungana kumuomba Rais William Ruto kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa polisi wa katili. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyotuarifu, mashirika hayo sasa yametishia kuanzisha mashtaka ya kibinafsi na kuwaweka rumande maafisa wote walaghai iwapo serikali itashindwa kutekeleza wajibu wake. Mashirika ya kiraia sasa yameitaka serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya mauaji ya Wakenya waliojitokeza kufanya maandamano ya amani na kudhulumiwa na maafisa wa polisi. Wakiwahutubia wanahabari jijini Mombasa, jumuiya ya mashirika ya pwani imeitaka serikali kuwajibika na kuwafungulia mashtaka polisi walaghai na wakatili badala ya kulaumu mashirika ya kiraia kwa tuhuma za kufadhili maandamano hayo. We want the government to show goodwill and take action against these police officers who perpetrated these crimes against its people. Mashirika haya yameipa serikali ya Rais Ruto makataa ya siku 14 na iwapo itashindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya polisi hao, wataanzisha mashtaka ya kibinafsi na kuwawajibisha maafisa wote wa polisi walaghai na wakatili. We are giving you 14 days. We want to see police officers arraigned in court within 14 days. If you want evidence, come to us or we'll provide their videos, their photographs, the evidence is there. Hayo ya kijiri, viongozi wa makanisa nchini wamepongeza juhudi za serikali za kushughulikia matako ya Wakenya yaliyosababisha vijana kujitokeza na kufanya maandamano. Mr. President, you have a golden opportunity to turn over a fresh leaf. Be strong and be of good courage. Make bold decisions and turn the trajectory of this nation towards an enviable, prosperous moment for us as a people of Kenya. Hata hivyo, makasisi hao wameitaka serikali kushughulikia ubadhirifu wa rasilimali za umma katika juhudi za kuimarisha hali ya uchumi nchini. We also call on the National Police Service Commission to also undertake disciplinary action against police officers who flouted laid down procedures and rules of engagement of the National Police Service. This includes the manner in which arrests are being done that borders on abduction. Thank you. Mike Kagongo, TV 47, Nairobi.